Salamu sa Yesu. Amina. Kusema ukweli mbele ya Baba Mungu na mbele ya malaika watakatifu, nabii haheshimiwi kwao. Na kulingana na hali venye walijua hii hali iko, kwanza nikakaa na baba yangu Msasi, nikamuelezea chinzi ma yeye ni mchungaji. Tena ako na cheo kubwa sana katika hekalu. Na nikamwarifu ya kwamba, chuo ya kwamba kichana yako yeye ni Yesu. Na kulingana na maandiko matakatifu nikawa na tunamuelemisha vitabu fulani fulani. Naye akanichipu, wewe ni mwenda simu. Kwa maana hata Paulo alihubiri injili, alihubiri vibaya sana, wakamtandika viboko 39 kasoro moja. Sasa wewe umekuwa Paulo hapa. Sasa mimi nikafurahia, kwa maana nikasema kuharipikia katika jina la Yesu pia ni ushindi, kwa maana chuo kwamba hiyo ni chapa ya mbinguni. Unaingia mbinguni bila kupingwa. Amina. Watoto wangapi? Watoto tuko nao watoto wanane. Wa kwanza akiwa Nabii Joshua, wa pili Nabii Enoka na Nipinti, wa tatu Nabii Mikaeli, chemedari mkuu anayesimama upande wa wana watu kwa ajili ya kuokoa kile kilicholema. Niko naye malaika Mariamu mamake Yesu, hiyo ni wanne. Wa tano niko na Nabii Yusufu ako pale. Wa sita niko na Nabii Samson mwenye nguvu. Wa saba ni Nabii Jesse, msemu kongwe, msemu shauri. Na wa mwisho ni Nabii Habisesi. Kwa maana vile wale wa K24 walipo tutembelea mahali hapa walikuwa watoto saba. Na kulingana maandiko matakatifu hata Yakopa akasema akaambia Yusufu utaniongezea mwingine. Naye Mungu akaniongezea mwingine akiwa Nabii Habisesi. Yaani ni furaha.